Any day, any time. Welcome back to my sister TV and my last show friends sana kwa support ya wadao sifu. Sasa leo tuko na swali mbili, yani tunaongelea story ya kwa ni swali zenye azitusumbui. Kinda. Kwa nini watu hukula fea? Ndio swali la kwanza. Kwa nini watu hukula fea? Tuanzie. Kwa nini watu hukula fea? Okay. Mtu anaweza kula fea juu. Utapata mtu ni stingy, ile bad word. Hapo the only time anakutumia pesa ni fair. What should I do? What option do I have? Sina compensate. Ani siku jita. Mbaye. Shots fired. Watemi ni teme ni kama full time ni kama akwangi ni kama willing kupatia room. The only time ako willing. Wewe pia unawani na kwangu umengoja pesa. Kuna mtu hapo. Ni pesa ish. Pesa yangu ni yangu, yako ni yetu. Na shuku ndio maana labda unakuwa unaweza pata uko disappointed. Sasa unakuanga hunting. Sasa tuma pesa nini? Sanga pini. Ina na chila si mkoli kiki form ni kule fe. Usema sasa baba. Sio ni mesea jini ni mbaya. Mchanganyo ni. Mbe mbele ya sana wana kule fe. Sasa utapasha ni boy. Hauko iba ya. Kwani unaona
kwani una feel sina fair. Like lala kidogo wenye mboga ni hawa. Atakwambia hivyo na bado wakule.
Jezebel, these daughters of Jezebel. I'm not supposed to. That's a game. Mambo game. Uko, una fanya. Naweza kama hivyo. Nakuja niko sawa. It's not fair. Chila kusukumia. Umemtumia bebe shtaka pesa ngasi ndio hiyo. Kwani ufiki? Bebe unajiona tu. Kwani umwambia yangi wewe kuja ndakupea ya kurudi. Like, comment, share, subscribe. I'll see you. Peace out.